Kitengo cha ardhi cha kaunti ya Mombasa kiliongoza mazungumzo kati ya wamiliki wa ardhi na makazi katika wadi ya Mjambere, eneo bunge la Kisauni, ili kutatua utata wa ardhi ambao umekwepo kwa muda. Kaunti ya Mombasa ilipendekeza mswada ya kuhakikisha kuna fedha za ardhi za kuwasaidia wawekezaji katika sekta ya nyumba na ardhi kununua ardhi, pamoja na kuhakikisha kuna usawa kati ya wahusika wote wawili. Uzuri tuasema ardhi tupewe, na hatujakataa kwamba hatulipi. Tunasema tuwekewe mfumo wa kuweza kulipa polepole. Hiyo ni suggestion ya kwanza. Suluhisho la kwanza naleta kwako mheshimiwa gavana. Suluhisho la pili mheshimiwa gavana ni county government, najua imeweka pesa, wafanye valuation ya hizi nyumba na government valua. Alafu huyu government valua, mheshimiwa governor, uzinunue zile title. Ukishazinunua uwezeshe hawa wenye nyumba waweze kulipa polepole, alafu wachukue title zao wakae nazo nyumbani. Kama tunawatetea nyinyi, nyinyi msiuze ardhi zenu, kwa sababu itakuwa ndio rasilimali ya watoto wenu na wajukuu wenu. Serikali ya county itakuwa na njia muafaka ya kuwa ukitaka kujenga nyumba yako, una njia ya kuweza kuapply building permit. Tujue hapa kunahitajika kupita sewage, hapa kunahitajika kupita barabara. Mipangilio ya serikali na mipangilio ya kuupanga huu mji uendelee kisawasawa inavyohitajika. Naam, bila shaka kufuatana na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Mombasa.